anawafanyanga vitu. And for the last year, for the last 2 years, for the last 3 years, I don't want to know whether you have been believing or you have been not believing. I don't want to know whether you have been complaining or not complaining. This is the word I'm telling you. Take it from me that don't complain anymore. Just believe. Avoid complaining. Avoid complaining. Hata Uingereza kulifanyika hivi, hata Amerika kulifanyika hivi, hata South Africa kulifanyika hivi. So history art iko na hali ya kujirudia. Yeah? Kwa nimeenda kwa zenga hivi tu nuwa tezu. Yeah? Na hivi tu tezu mungua waka mtano kusa. Na hivi ambite kukua, kutubo kumelange kanzu pia kukua. Kwa kutubo wepale. When I was a man, I was a man. I was a man. I was a man. I choose to believe over complaining. In the year 2022, avoid complaining. I can't avoid complaining. Susia kulalamika. Jifanye hata mahali kuna reason ya kulalamika. Usilalamike. Amua kuamini ya kwamba Biblia inasema hivi. Can somebody read for me? Wakati hali ilikuwa mbaya, David anasema, I am fainted until I believed to see. Wakati huo alikuwa ni Psalms 27:13. Can somebody read for me? Psalms 27:13. Ya kwamba nilikuwa alikuwa maututi, alikuwa kwa kitanda ya ugonjwa. Na maandiko inasema, yeye anasema ningelikufa laiti nisinge, sababu aliandika baadaye, ningelikufa laiti nisinge amini kuona mema ya Bwana katika nchi ya walio hai. Hiyo peke yake. Hebu soma hiyo iko hapo juu. Twelve. Deliver me not over to the will of my enemies. Anasema ya kwamba nikomboe kutokana na mapenzi ya maadui zangu. Yeah, for the false witnesses are rising up against me. Stop. Sababu maadui ama mashahidi wa uongo wameniinukia. Sasa hiyo ni maombi, sasa naomba kwa Mungu. Did God answer that prayer? Badala yake Mungu alimpatia revelation ya kuamini, akamwambia just believe, it doesn't matter. Hata kama maadui wamekusanyika, mashahidi wa uongo wamekusanyika, anamwambia my servant David, there is no reason for me to come and deliver you. Just believe. And you make it. Are we together? Every summer, Kigama. Kigama, you can't get it. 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 You Na hapo kubeba kuone kudhenya kudhenya. Aya, you if you know boy lock boy. Yeah. Ete lenga ya mfunge. Gai amunenge le badaje ni akuitie. Kanai akona mungu maseyo. Katika ndeno ebai. Imaanisha ona maiza mako na mokila. Wewe kie kana akona mungu maseyo. Zino ebai. Oneza ekitanani na angiyo. Ya kuona kwa mungu maseo, mdhini ya angumeza amu kwa koi, eki
That is the revelation that came upon this man when he was praying for God to deliver him from the jaws of his enemies. Make your heart to believe. Sababisha moyo wako uamini ya kwamba mwaka huu kuna mazuri ya koyacha. Wacha kuangalia mvua, wacha kuangalia mawingu, wacha kuangalia wanadamu, wacha kuangalia serikali, wacha kuangalia corona. Amini ndani ya Mungu ya kwamba utaona mema katika dunia hii mwaka huu. You know, pray is saying, I believe Jesus is alive and has saved me. Pray is saying, I am believing in you. Pray is saying, I believe you are helpful. Pray is saying, I believe you bless me. Hata wakati mambo hayaendi. Biblia inasema hivi. Na Ibrahimu hakusitasita katika imani. Katika kuamini, he did not consider the deadness of Sarah's womb. He did not consider his age. Lakini yeye aliweka focus yake ndani ya Mungu. Aliweka tumaini lake kwa Mungu. Aliweka kuamini kwake ndani ya Mungu. Akijua yeye anasema, being fully persuaded that he who promised him is son. Ule waangalie kana nabina wangu unenge mwana ona miaka ya kia pituka. Nabina wangu unenge mwana ona miaka ya Sara ya pituka. Nabina wangu unenge mwana ona katika mazingira alama tekuitike wafa. Tila lamika andi kutero naanga ilo kune ya mazingira. Tunalalamika sababu tunaonanga wakati Mungu hata nibariki na ngara. Katika umri wangu mchana. Sasa mazingira surrounding haitamruhusu anibariki wakati nitaendelea kwa miaka. Yaani kama kana kwamba unaona ya kwamba surrounding ama ile hali huko na katika umri wako na katika ile maisha unaishi saa hii, unaona kana kwamba itasaidia Mungu kusababisha huo muujiza katika maisha. Mungu aangalie sarauti. Oka kwenda kero kwenda be. Na kula zeku. Na nda kula ze any hand device. God does not need your sarauti. God does not need a favorable surrounding for him to perform any miracle. It doesn't work like that. He is God. He came to restore the world. When the Bible says the world was void, was shapeless, and was full of darkness. But God came. He did not need any platform, any favorable atmosphere for him to perform the miracle. But when God is saying, he came straight to the point and said, let there be light. Yeah? That's the Eka. Eka wana toselayo muikiye. Eka wana toselayo. My woman, I'm a jet up for the day. I need toselayo. Nikanola muikiye, ona muikiye. What's the witch, Eka? Yani, whatever I'm saying, no more in the south, no more in the south, no more in the other.
And God appeared to Abraham after that Lot, after they departed. Believing is opening your doors for blessing to come. Believing is opening your doors for blessing. When you believe, let me tell you, the people who believe a lot, the people who believe more, they pray less. I'm not encouraging anyone not to pray, but believe you me that the people of great faith, they pray less. I don't know if you mean. Na wandugu wakitwiji wanakuanga na kuamini kwingi kama mjawaji. And market him again. Go everywhere and talk to them and tell them that we Kitui people know how to believe. I don't know what the Bible says. Without believing now, take this one to the back. Without believing, you cannot please God. What the we hear? You guys are carrying my mono. Go ahead. God himself is a believer. Nakaambia, akaambia Samuel, nenda jaza pembe yako mafuta na uende kwa nyumba ya Jesse. Nimejitafutia mtu hapo mfalme katikati ya wana wake, na huyo mtu moyo wake umekaa moyo wangu. Nenda jaza pembe yako mafuta na uende. Maandiko inasema chuma unoa chuma. Tembea na Mungu utapata imani. Tembea na Mungu utapata, sababu Mungu mwenyewe atakupaka hiyo kwa mimi. Atakupaka hiyo kwa mimi. When you walk with God, you believe in God. When you doubt God, you can't walk with God. So if you cannot believe, if you are not believing, you cannot please God. Kama wewe si mwaminio, basi huwezi pendeza Mungu. Na kama hauwezi pendeza Mungu, basi baraka za Mungu si rahisi sikufikie. I choose to believe. The year 2022. I choose to believe. It doesn't matter whether I pray or not. But I know I'm going to pray. In praying and the prayers, I've no doubt. I'll pray. But I choose to believe more. Without pleasing God, you can't receive anything from Him. Don't you know? We know God. We only know God by believing in Him. Tumangangai kwa kumwikia. Yeah? Mukuliyade. Yano akili yote mene. Baya kanguli wako manangai. Yeah?
mambo yote inawezekana. Kama ni Yesu atayafanya, inawezekana. Ah. Ah, kalau bau. Make your heart to believe. Amurisha moyo wako. Amurisha moyo wako uamini. Sababu moyo, maandiko inasema moyo uko na ugonjwa. Ngombe na yumbe ni kiungu wao. Ngone ngendani. Ngone atulangia zirudi na maana. Guard your heart.